Pourquoi siku hizi? Nafanya kazi kwa mba. Nafanya kazi kwa mba. Kwa mba? Ndasi ulikuwa hapa zamani wewe? Toroka. Sasa shida yako ni nini? Nimeleta mamangu ni mgonjwa miguu. Unafanya Amefula miguu mamangu kwa hapa. Sasa wewe unafanya kazi kwa ba. Tumeleta mama yako. Kwa nini ukumpeleka kwa ba? Because your faith is not in God. Your faith is not in God. Sasa kanisa unaenda wedi. Umeaka migabi ujianda kanisani. Naongeanga na referendi maina tunju ananiambia. Naongeanga na referendi maina. Timunaongea na referendi maina? Tunaongea na mpigia simu. Namwambia niombe. Si yuko Mombasa ye? Sasa takuwabeja ya kia Mombasa na uko Nairobi. We. We. Who are you? Kaba, wacha kuniuliza bazari nyingi. We ni kaba? Kwani? Kaba. Unauzia badi gani? Unauzia watu wangapi sasa? Mimi nawauzia. Nasambaza tu na roho. Unatumia watu? Umetumia wangapi sasa? Kaba. Kaba. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Hebu nionyeshe ukaba wako. Ukaba iko wapi? Onyesha ukaba. Umeweka huku. Wapi? Umeweka wapi? Huku. Unatembeza. Wanaume wanaona, si wauzie nione. Ya. Juku kwa gramu. Juku. Wanakula. Sana. Wakiru, wanakula. Wanakula sana. Wanaenda kwa ukaba. Ndio. Wanakula. Na wamejaribu. Umeshika wangapi sasa? Kabisa. Naendaga huko weekend na wazee juku wanakula sote. Wanaenda kufanya kahaba. Ndio. Kimbia na ulie. Piga dhuru na mizigo yako. Chukua mizigo. Kahaba. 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 Malaya. Malaya. Kimbia malaya. Kimbia malaya. Roho ya malaya. Umeua wengi leo. Leo nakukamata. Mko wangapi? How many are you? Saba. Saba. Kwa siku moja. Na nyinyi wenyewe mko wangapi? Maskari wenu. Mko wangapi? Mko wangapi? Tuko wengi nini? Mko wangapi wewe? Hata nilikuwa nakuchukia. Mimi. Baba ananiambia ndio nikuleta huku. Au uko nitaka. Au uko nitaka. Niko nakutaka mimi. Ananisazibisha kukuni mlete hapo. Funga mdomo yako, chukua mizigo yako, kimbia kusimu. Kimbia kusimu. Kaba. Malaya. Malaya wa njogo, kimbia wende, kimbia na njogo zako, kimbia kusimu, na kungoa kwa jina la Yesu. 2, 3. Madam, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nakupenda. Nakupenda. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Makosa yangu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Lala tu. Lala. Now you can see the difference of the two. Yule wa kwanza na wa pili. Sasa huyu ni juu yake. Akirudi kwa baba kuuza jugu, watakuja ama watakuja? Simama hapa. Unauzaga jugu? Nasanga jugu pasta. Na watu wanakula? Wanakula krabu yote. Ukiigia tu wanakula. Wanakujua mama wa jugu. Wananjua mama jugu. Niko na name tag. Niko na name tag. Oh, jina. Mama wa jugu. Nimeandika mama jugu. Naitwa Lilian mama jugu. Umeolewa? Sioleki mimi. Kwa nini? Mimi naambianga niko kisirani. Wananiambia niko kisirani. Akikuoa unasonga vipi? Nakaa miezi 2 tunakosa. Una watoto wangapi? Mimi watoto wangu ni watatu. Niko na kijana amefanya form 4, niko na kasichana kako form 4, kale kadogo. Niko na kasichana kingine kako na 22 years. Niambie hizi jugu zina siri gani? Jugu iko na nasikianga ni wao wananiambia. Wananiambia anga wakikula hiyo jugu yangu wanakuwa na nguvu za mabibi sawa. Wakikula hizo jugu wamepata gupu za mabibi sao nyumbani. Na unauzia kwa kila siku? Anaingianga Friday, Saturday na Sunday. Friday na Sunday. Weekend. Weekend. Lakini ndani yako wewe unajua nireze siri. Mimi najuanga chenye nafanya. Yes. Ni nini?
Najuanga nikimpea hivyo, itampea spirit ya usharati. Ata ataenda na yule mbibi yake, ataenda na mwingine. Iyo umempatia, wewe unajua vile, sio jugu unauza. Si jugu. Unajua vile unafanya. Kabisa. Na unanichukia mimi. Sana. Hata ni mamangu amenilazimisha nimlete huko. Amesema wakati ulimuombea kitambo, alikapona miguu. Akanilazimisha nikamwambia pana. Sasa mimi unachukia kwa nini? Sababu sijanunua jugu. unanichukia kwa nini? Nikikuja huku sipati our customer. Yeah. Nikikuja huku kwako sipatangi customer wanjuku. Oh. Ukikuja hapa upati customer. Sasa haunipendi. Sikupendi kabisa. Lakini unajua tu wewe mwenyewe si jugu unaweka una. Na najuanga vizuri sana. Na huku umeweka nini huku? Huku. Style tu ya kunini ya kuwafurahisha. Style ya kuwafurahisha wanaume. Men. Mumeenda. Sasa unataka kuokoka ama unataka kuuza jugu? Pastor, mimi nilikuwa nauza kuku za kienyeji. Nikitoka mbani kireta Nairobi sinakupa sote. Nakuuliza, unataka kuendelea kuuza jugu ama unataka kuokoka? Kama utafikiria. Nataka kuokoka, alafu nipate kazi juu niko na watoto watatu. Yonasema, mimi nilikuwa mwizi, nikaokoka, nikawachana na kuiba, nikaanza kubebea watu mizigo na mkokoteni. Nikaanza kuuza maembe na madizi. Kama hautakubali kushuka hiyo lank, then you can't see God. Maana utatoka hapa, watakuchanganya, ukienda kuuza jugu, utapata pesa. Lakini ujue hiyo kifungo yao ni ya muda tu, kamuda tu. Utaokoka? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Sitaki shetani. Sitaki shetani. Sitaki umalaya. Sitaki umalaya. Sitaki jugu. Sitaki jugu. Nataka Yesu. Nataka Mungu. Father, I speak healing in the body. Oh yes. Oraka shatama. Neema ya Mungu ije juu yako. Hautabaki peke yako. Na kufunika na damu ya Yesu. Pokea roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Pokea njia.